Yani hata siamini leo naenda kazini kwa miguu. Gari liti nililiacha jana guesti. Ah, na jana jinsi nilivyokimbia vile nikitoka uchi, nimetoka na chupi na kaushi kweli narudije pale guesti eti kwenda kufuata gari jamani. Hao wale wahudumu walivyoniona na vile wakanishangaa wakapiga makelele ninavyokimbia. Sasa sio nikifika pale jamani sio tanza kuniuliza maswali ilikuwaje jana na nitaanza kutia aibu jamani mtu mzima na kipara changu hiki kweli nilikimbia na kaushi na chupi. Ah. Sasa hapa sijui nitafanyaje. Ngoja niende kazini kwanza niongee na mzee Komba. Mwambie basi naomba unisaidie ndugu yangu basi uende toka nifuatie ile gari pale. Yaani kanichukulie tu gari unirudishe tu nyumbani pale nipake au tu akanichukulia niletie hata kazini. Nitarudi nao jioni. Ah, mzee Mkomba tu nikabidi tu nifike kazini niongee naye vizuri anielewe jamani. Ah, ila jana. Yaani ya jana. Ah, hapana kwa kweli sijui kusahau. Aisee mzee Komba, habari za tangia juzi. Unaendeleaje aisee? Maana tujionana tangia juzi bwana. Jana yenyewe nilikuwa nimeingiliana na mambo mbalimbali hapo nikashindwa kufika kazini. Lakini hapa nina ombi langu ambalo nataka tuongee kidogo unielewe, lakini mzee Komba tafadhali. Wewe mzee Komba bwana, acha kuzunguka kwenye mbuyu bwana, sawa? Kaja dada mmoja hapa jana mida kama ya jioni hapa anaitwa Helena. Kaniambia hapa bwana mlikuwa wote guest mchana hapo. Sawa, umemchukua sio asubuhi mpaka mchana mmeshinda wote guest. Umekutoka hapo guest sio umekimbia umeacha gari. Sasa kilichokufanya ukimbia hata sijui ni nini. Sawa, kilichokupeleka guest wewe mwenyewe unakijua kabisa umeenda na mwanamke guest. Mimi nakusubiri hapa kazini uje ufanye kazi hapa na kutetea kwa bosi na tuatoa sababu za sababu kumbe zote sababu ni za kijinga na uongo. Sawa, nimeongea upumbavu tu mbele ya bosi pale. Alafu kumbe wewe unanizingua zingua hapa. Kwa hiyo umeniachia mimi kazi nifanye mwenyewe, si ndio? E bwana wewe mtu mzima bwana, hebu jiheshimu bwana. Una mke na watoto, alafu unafanya vitu vya kipumbavu. Siku za kazi unaenda jegesi na mwanamke. Hebu jiheshimu bwana, umalaya utakuja kuua wewe. Jiheshimu aisee. Komba bwana, naomba basi uniwie radhi rafiki yangu. Maana yani kwa kweli jana yani ilikuwa ni majanga kweli bwana. Nisamee bwana, jana kweli nilienda guest na huyo dada anaitwa Helena. Bwana kilichonikumba guest iwe siri yetu, lakini basi nakwambia Komba na wewe bwana usijue kumwambia mtu rafiki yangu. Bwana yule dada bwana ana jinsia mbili rafiki yangu. Ana jinsia ya kike na ana jinsia ya kiume. Ndugu yangu, yani hiyo jinsia ya kiume ndio inafanya kazi kuliko hiyo ya kike. Yani tu tumeingia hivi jinsia ya kiume si ikasimama rafiki yangu anataka kunipelekea moto. Jana ningeliwa rafiki yangu, ningeondolewa kipepe mnyegezo yani. Aha. Yani aiseki herehere chote kingeniisha. Yani hapa ningekuja hapa, tayari nishakuwa mwanamke. Yani ndugu yangu, nilitoka speed humo ndani nimekimbia hata gari nilikumbuka sasa. Yani hapa yenyewe nimekuja kuomba nikwambie kwamba unisaidie sasa uende ukachukue gari ile basi uniletee hapa kazini niondoke nalo rafiki yangu. Alafu leo nakupa ofa, twende zetu basi cafeteria nikakunyoshe chai nikakupiga misosi hata mchana. Sasa hivi hapa twende basi tukanywe chai kwanza tuendelee na mazungumzo huko huko tafadhali. Wewe ni mzee Komba bwana, punguza umalaya rafiki yangu. Umalaya utakuja kukuua. Mimi nakwambia ukweli. Watoto mjini hapo wana mambo mengi. Haya ona sasa umekutana na mwanamke ana jinsia mbili. Haya uume ndio unafanya kazi kuliko uke. Haya sasa ndio ungekoma sasa angekupelekea moto je? Nashukuru Mungu hapo ulivyokimbia nakwambia hapa na kwa sababu nyingine majini hayo. Washangali imekushikilia vizuri hapo limekupelekea moto vizuri mwanangu. Hapo sasa hizo ndio kotali una kipepe mnyegezo nakwambia kipepe mnyegezo chote amekitoa. Tizame na bicho lake nakwambia hilo pale hilo nakwambia sijui hata ungefanyaje. Na mkeo si ungemsimu. Sasa ulipofika nyumbani mkeo umemsimulia nini na chupi yako hiyo uliotoka nayo hapo guest. Maana ndugu yangu yani umeshazalilika hapo ulipo. Haya mimi nitakusaidia sasa kwenda kuchukua gari. Lakini sasa ndugu yangu siku nyingine usirudie tena. Sasa kwa akili zako Komba kweli unadhani ninaweza kurudia tena hilo tendo? Yaani siji kurudia tena kuchiti. Yaani sitaki kusikia hilo tendo tena. Yaani sasa hivi natulia na mke wangu tu. Kwanza umri umeshaenda. Na sijui kiherehere kilinitokea wapi jamani. Yaani hivi viherehere vingine hivi vitakuja kutotokea puani. Ona sasa nimeokoa kipepe mjigizo changu kwa kweli jana. Yaani kingekuwa kimeshaondolewa sasa hizi na kiherehere kimeniisha. Sasa ngoja tumuite tu mhudumu hapo tulipie mara moja tuondoke zetu. Sawa? Sawa basi mzee Kimaro. Kati mimi naenda zangu chooni mara moja, wewe muite tu mhudumu umlipe hapa mara moja nikirudi hapa tuondoke zetu basi tuwai tuendelee na shughuli zingine kazini. Mhudumu habari yako? Tayari tumeshamaliza kula hapa, mwenzangu ameenda chooni mara moja lakini anakuja. Niambie tu bili ni shilingi ngapi hapa niweze kukulipa ili akija sisi tuendelee na shughuli zetu maana tunataka tuwai kazini kidogo. Kaka msijali, nyinyi tayari mshalipiwa. Kuna dada mmoja amekuja hapa amesema anakufahamu wewe mzee Kimaro lakini pia anamfahamu na mzee Komba. Akasema kwa sababu anawafahamu alikuwa amekaa hapo nyuma anaitwa Helena. Akasema anawalipia chakula chenu kwa nyinyi kuleni tu free. Sana sana amesema wewe ndo mtu wake, wewe ni mpenzi wake. Kwa hiyo amewacha tu muendelee na maongezi, yeye anaendelea na shughuli zake zingine. Kwa hiyo akalipia chakula chake, akawalipia wewe pamoja na mwenzio. Sana sana akasema amekulipia wewe maana wewe ndo mpenzi wake, anaitwa Helena. Amesema tu ni wape ujumbe huo kwamba anaitwa Helena amekulipia tayari chakula. Yesu na Maria. Umesema anaitwa Helena? Nimeyatimba mama yangu. Ngoja nimsubiri rafiki yangu arudi hapa afu nimwambie jambo. Mama.
Uwe mbono umezubazuba vipu shali pia tayari? Mana mnakona mnashanga tu hapa. Ese mzee Komba, yani hapa tulipo tusindeta kukaa. Tuondoke, tuusikaya ta kukaa. Ese tuondoke, tumesha lipiwa. Tumelipiwa na huyo dada anaitwa Helena. Do yule yule niliyemkimbia kule guest ndugu yangu. Hei, nimesha sikia, nimesha amini sasa maneno yako. Yule atakuwa ni jini. Mama yangu mtume mimi nimeyatimba. Eee, nimeyatimba mimi jamani. Aya. Umeona sasa masuala yako ya umalaya hayo? Yanaanza kutuletea matatizo sasa. Masuala ya kulipiwa tena inakuwaje hapo? Wewe mimi sitaki kuingizwa kwenye mambo yako hayo. Kama wanataka kukupelekea moto kupelekea sokoni yako, mimi masuala ya kulipiwa chakula sitaki bwana. Oya, mimi sitaki kabisa mazoea na mambo ya majini haya, mambo ya Dar es Salaam haya, masuala ya kupelekea na moto hapana bwana. Ndio najisikia mbili ndo maana yake nini? Sasa sikiliza, mimi ngoja niondoke zangu hapa niende kukuchukulia gari lako na kupelekea nyumbani moja kwa moja. Wewe naye toka hapa ondoka, sio unatembea kwa miguu tajua mwenyewe. Nenda nyumbani bwana. Sitaki tena kuongozana na mtu tena. Mimi naondoka zangu naenda nyumbani. Da, umalaya umeniponza mimi jamani. Sasa umeona sasa hivi jamani naanza ku hata sielewi. Jamani, sio hata nitafanya nini jamani. Sasa hizi hapa naelekea nyumbani. Yaani hata sielewi nitaenda kufanya nini huko tena jamani. Ah! Sio hata nikirudi kazini sio nitaenda. Yaani sijui hata ni majanga gani sasa hivi naenda kukumbana nayo. Mke wangu naye ananisubiri huko nikamuelezee. Na hata sijui hata naenda kumuelezea nini jamani. Yaani sijui hata mke wangu akinihoji maswali mengi hivyo nitamwambia nini. Maana hata asubuhi yenyewe nimemkimbia hata hajaamka usingizini. Ndio nimeondoka zangu nimeenda kazini. Sasa hivi nikirudi. Hey, na hivi nimerudi mapema hata haijafika hata usiku. Yaani sio hata naenda kumueleza nini mimi jamani mke wangu. Yaani sielewi hapa nimevurugwa. Yaani haya mambo ya umalaya haya. Yaani yanatutesa umo mno. Sasa mbona sasa nimeingia kwenye chuo cha kike jamani, mbona ninavyozalilika. Na jana nusura kipepe mnyegezo wangu kichomoe. Na wangenikomesha jana. Maana wangenitofiola mpaka nipepe mnato. Yaani ndo na jinsia mbili afu ya kiume ndo inafanya kazi. Alafu na uume wake sasa ulivokaa. Mama. God have mercy. Wangenichomoa jamani kipepe mnyegezo jamani. Yaani afadhali nilivokimbia na nilikimbia. Yaani mtoto kishumundu unajua kukimbia. Mungu amenisaidia mbio. Mme wangu pole na kazi. Naona umewahi leo kurudi nyumbani, vipi? Utakuwa umechoka sana nini? Maana sio kawaida yako. Ni kweli mke wangu nimechoka sana. Ah, unajua tena masao ya mambo ya kazi zetu hizi za mizigo hizi. Mpaka upakie kwa nani magari makubwa mmalize. Unakuwa unachoka sana ise. Lakini nimewahi tu nyumbani leo maana tumemaliza kazi mapema sana. Nimewahi tu nyumbani ili niwahi kupumzika. Maana pia na majanga mengine pia nimeyakimbia huko. Bora tu niwahi nyumbani nipumzisha akili yangu kidogo. Sawa mme wangu. Lakini sasa baba Masawe, leo tuna mgeni ambaye ameniomba hapa nimsaidie. Sasa unajua pia kusaidia watu wenye shida pia ni jambo la msingi sana. Lakini pia ni mwanamke haina shida. Amekuja hapa ameniomba kwamba atalala leo hapa alafu kesho anasafiri anaenda mkoani, ana matatizo kidogo. Kwao nikasema haina shida tutamsaidia pia nauli maana ana matatizo, ameniambia majanga ya misiba na nini huko nyumbani kwao. Anaitwa jina lake Helena. Kwao utamwona sasa hivi hapa anakuja, nimemwambia tuende bafuni akaoge. Kwa hiyo usiku nitaenda kulala naye chumbani kwangu, alafu wewe utalala sebleni tu kwa leo. Watoto wetu tunajua chumbani kwako tayari wako wawili na wote ni wa kike. Kwa hiyo hatuwezi kuna nini mkubwa mtoto wetu wa kiume tunajua yuko chuo. Hawa wawili sasa tuache tu atalala kwa chumbani. Chumbani kwetu mimi nitalala na huyo Helena, alafu utalala sebleni tu kwa leo mume wangu, sawa Umesema anaitwa nani? Anaitwa Helena. Msubiri waza ni muone huyo Helena ni yupi. Ngoja aje hapo sebleni ndo nitatambua. Maana mke wangu hilo ni tatizo tayari. Huyo Helena huyo. Ngoja ni muone hapa ndani. Ngoja kwanza ni muone sebleni ndo nitajua ni nani wewe amekuja hapa kumsaidia leo. Mume wangu huyo ndio Helena yule nilikuwa nakwambia. Helena karibu sana huyo ni mume wangu anaitwa Kimaro, na Kimaro huyo ndio anaitwa Helena. Kwa hiyo jisikie tu nyumbani. Utapumzika tu leo usiku kama ulivyosema, na kesho asubuhi utaendelea na safari yako. Tutakusaidia pia nauli, usijali tu, kuwa na amani kabisa. Na utapumzika chumbani na mimi, mwanangu atapumzika pa sebleni, wala usijali, sawa karibu sana. Yesu na Maria. Mke wangu umekaribisha majanga nyumbani bila wewe kujua. Huyo dada unayemuona hapo alitaka kunipelekea moto jana. Yaani nimeponea chupuchupu. Na ndio jana ukaniona niko na kaushi na chupi. Nakwambiaje? Nuhusu nipelekewe moto. Sasa dada sikiliza we Helena. Kwa hiyo umeona uje nyumbani unipelekee moto mimi na pia umpelekee moto mke wangu, si ndio? Kwa hiyo umeona ukinipelekea moto mimi guest haitoshi. Ukanikakimbia. Sasa hivi umeona unifuate nyumbani sasa uje unipelekee moto mke wangu na pia uniandame na mimi pia unataka unipelekee moto. Hivi wewe una matatizo gani lakini? Eti nipepe mnyegezo vyetu hivi uvionee huruma. Unatamani kuvingoa.
Sasa mimi cha kwangu umekikosa. Sijui sasa hivi unataka nini kwa hapa. Yaani siwezi ngaruhusu ili jambo litokee Helena hata ufanyeje. Ha? Wewe mume wangu vipi? Mbona sikuelewi? Kupelekewa moto hiyo tena vipi? Eh? Jamani, usi mwanamke huyo. Anataka kukupelekea moto hiyo vipi? Yaani umetoka hapa umekuja umeurudi hapa nyumbani na kaushi na chupi. Sasa mbona sikuelewi unamhusisha na huyo Helena? Jamani, Helena amenielezea matatizo tofauti hapa. Ana msiba. Ana majanga kibao kwa nyumbani kwao. Anataka kwenda na tunataka pia tumsaidie na nauli. Wewe tena niambia kuhusu kupelekea na moto. Kupelekea na moto hiyo vipi tena? Alikuwa anataka kupelekea moto kwa namna gani? Mbona sikuelewi? Wewe kaa utulie, shauri zako yatakukupa kuta makubwa zaidi ya haya. Haya, waendelea na kuendekeza huo mdomo. Nimekuja kwa amani humu ndani. Naomba utulie, mimi niondoke zangu. Ah, basi mke wangu tu mimi nimekubali. Haya, mtenda kulala wote huko chumbani. Maana nisije nikapelekewa mimi moto hapa. Mimi ni wa kiume, wewe ni wa kike. Bora hata mimi hapa wa kiume. Hata kama nikilala hapa sebleni I say kipepe mjigizo changu kikiachwa, acha tu sikisingolewe. Lakini wewe ni wa kike mke wangu. Wewe ni tu kalale naye, maana huyu Helena huyu na wasiwasi naye sana huyu. Lakini sasa basi Helena mimi unihurumie tu, uniache. Maana usije tena ukatoka chumbani ukaja na sebleni hapa tena ukanipeleka na mimi moto. Naogopa mama. Tafadhali tu unihurumie mimi wa kiume mama. Na ukitoka huko basi ukiondoka uondoke mazima usirudi tena mama, tuache. Jamani, sirudi tena umalaya mimi nimejuta, najuta. Mita majanga mwenye nyumbani. Yesu Kristo mimi. Asanteni sana. Najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii. Lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi, ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu, ukiwa naangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia mshenzi huyo.